infrastructure for national security reasons. And the police will guide them in which areas they cannot access by operation of the law on the protection of critical infrastructure. TNG Media, and of course, I am coming live from the village. And the news just popping in. All the video that I'm going to leave for you to listen is the news from the Interior Cabinet, Kithure Kindiki, who has spoken about the GNC issue. And of course, you understand tomorrow there is a planned peaceful demonstration by the GNC. And of course, that will cut the better part of the country. And the Ministry of Interior has spoken and said measures to be taken, but he has allowed people to take their grievances and participate in their democratic right and issuing a warning. This comes after the pressure increase or decrease, if you like it, increases. I will leave you to listen to this video. Please subscribe and turn on the notification button. They must not access critical assets for the supply of power, water, or other social amenities in a manner that is likely to interfere with the enjoyment of these amenities by members of the public. They must not interfere with any private activity by non-protesters, and they must not interfere with road, rail, sea, or air transport in any manner whatsoever. Whatever the issues, whatever the grievances, whatever the matter, the rule of law and public order must be maintained by all persons. For the avoidance of doubt, non-protesters and other members of the public who hold a contrary view to that of protesters are bound by the same limitations, and they must exercise their right to disagree, if at all, in the same manner, shall remain neutral, apolitical, but firm in enforcing the law of our country, and no form of lawlessness is going to be entertained whatsoever. Ladies and gentlemen, those who wish to exercise their constitutional right can do so today, tomorrow, every day, because it is their right to do so. But they must also adhere to the rule of law, and they need to make sure that other members of the public who either are not interested in what they are doing, or they hold a public, a contrary view, are also not inconvenienced or harassed in any manner, including the transportation of the people. In the past, we have seen grave breaches to peace. We have seen people pretending to be protesters damaging road infrastructure and other amenities built by the taxes and the sweat of the people of Kenya. I dare you to try that. We cannot be a country that condones violence in the name of exercising human rights. Your right and my right end where the right of the next person starts. I repeat, your right and my right end at the point where the right of the next person starts.
nataka niseme ya kwamba katiba ya Kenya inakubalia mtu yoyote maandamano ya amani bila kujihami. Lakini katiba hiyo hiyo imesema kwamba wakati mtu yeyote anafurahia haki hii ya kibinadamu ambayo iko katika katiba, lazima aheshimu haki za wale watu wengine ambao labda hawahusiki na mambo ambayo anafanya. Kwa hivyo katika wakati huu tumepata habari ya kwamba kuna wananchi ambao wangetaka kujieleza na kuandamana kwa sababu wanatofautiana na maamuzi fulani ambayo yamefanywa yakiwa maamuzi ya umma. Wao wa kujieleza huko katika katiba, vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda ili wajieleze, waandamane na vile vile wafanye chochote ambacho wanaweza kufanya, ikiwemo kupeleka matakwa yao katika ofisi ama mahali ambazo wangetaka kusikizwa. Wanapofanya hivyo lazima wazingatie katiba na sheria ya nchi ya Kenya. Wasidhulumu wananchi, wasidhulumu ama kuingilia kazi ya walinda usalama. Vile vile wasiumize miundo misingi ya taifa la Kenya. Na vile vile kuna sheria ambazo zinatumiwa katika sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi kia, na ni lazima watii amri ambao watapewa na wale ambao ni walinda usalama watakaoelekeza. Wakifuata hiyo sheria wako na uhuru wa kufanya shughuli yao, lakini lazima wakome hiyo shughuli ifikapo saa 12:30 jioni ama jua linapotua, kwa sababu kazi hiyo haiwezi kuendelea kwa giza, kwa sababu polisi wetu na vyombo vya usalama havina uhakika ya kwamba vitalinda wewe kama wewe unaandamana wakati wa giza, kwa sababu ya hali vile itakuwa. Kwa hivyo mimi nataka niwahakishia kwamba vyombo vya usalama wa taifa vitabaki bila kuwa na misimamo ya kisiasa. Kazi yetu ni kulinda usalama wa taifa letu.